Ma te di lande, ismi le chiani. Teso na hikma. Teso na hikma, unum pango u tekeliziwa na tex moment. Shizi watukufu wa isoti ya radio jelonze ya salamu alaikum mfumu wa vira bada aradungal baki ya laandra la ihadisi ya umwana mfalume ikawamba dalio muade mahututu atashuao zuntuziraru ikawamba de zimzihire leor sujodunga li baki ya lavili la ihadisi risijua amba mtuanda tolu anarenge zuntuzini de askar askari agawa gambe Mtu wavili aja toloa de mkolo simba, kafadhalika mkolo simba agawa gambe. Ikafaruzi mtu wararu atoloa de banawasi. Paho banawasi adungu inzia asenda azungwe izintuzini zoziraru kafadhalika na wantuani wagauzua magambe. Avanitsi rumwa na mfalume mwana haskoza nende na msashie zintu ziraru Dena shatana paravani Va, De ziara juhule Ndivavo ziara ju zintu ziraru mwirula guwao na nyunyimba o na majiadaha bu ziara jewa Fahamu hao, tuenda hao karegea Mana chini? Mana ntongo naambia amba mtuenda hao karegea Wa mtu oho wae sheudza mtu Asu sheudza viaja anda na viaja vina viaja raru mtu kasheuha Mtu ruazi tu aendre Ewa, tugo inyangu basi ato irata alimetu tushewa Beti na wanzanu wangu waili Waja hunu vahala aja mandroni vwana wavili aja Kwanuni ya amba waviri vani? Tuwa unu waviri vani, beti wava wasiawo Kawa ufanya Ah, babu tukamba kawafanya babu wafu Na washeu zao washeu hababu wa Wafu Babu mwantungu mwangu sofi Ewa mansubushi ya marhaba haa kwa heri Basi haa kwa heri Thank you.
mchango kwenu mkono singa na askari kubuza wasibuze wahiriwa wafanya zangina ya tuka mbao magau halisi. Ah, Samso Silva hanone ndrawe tsavale vakaribu. Ai, naunde mkole sinda na askari do agau hanawe juma zimpunda. Sera to juntu gorinde. Sabu mtoe shoto mtu sheuha. Kusi ndo wose ndo akare mbelo. Nanjali nsiju. Ogalie afanya shoshori gambe. Shauri mtini. Gale masera he wavinyo. Basi yao. Tajuno kurungwa chinda mtoto buza. Galia kono la gize chongo. Kazi. Erf. Nseja be. Samitsu aswiri shonga shakoko shile shiniri tashileme oho basi wawo urfanya vyovira vitaparagan fanyashish tsidungu wasiana avola wamba na ishodziwa nsishewede na jata na waswili van mana osona njo pia lovoka wasimtanda ta waswili van oho anadamu pia dualovafo wanadunga wasiwa tamtu waswili. Mbasu wa siwaka volo kushunna mbiyao. Kati ya mlo mbansibuze na hiriwa. Yudu nungwa kambila. Basi. Sasiranga mwanyani pia wakabuzi wani. Lazima. Basi wanamshu wangu tisamwati. Lukamba ntongo na velewa na yuvani mfalume watu mwanahe ya mwade makututu. Babo tivelewa vana mbanjendenge mwiri uimbao na nyunyi laguwao na majia dahabu. Yudu ntongo tuya njiza vani. Basi zimtuzo wanamjua wangu nyangoko kwa sheuha ujeto upara vanu tospara falaki ni nyunyo tawambu yu mtu hivinga nyunyo tawambisho kabisa kabisa mtu hivinga ambe mdujo isika umundua ulishio umundua yuha mtu hivinga basi haya umwiri tuwani marhama ya majadabta ya falaska maze mazaka coming vule madalao madze nyunyo sio na sile madze sio havale. Ile huistika vale lazima ni mdafanya azitofi. Vavu chinonbesha wiritaristike. Masi wawuli uluda kunu wani isiki ombe. Yali nyunyile. Itaonu wa kesi montivale tojo yutuwe. Ushuma abubavu wakato vele mono isike. Bago nsenda kamba sina isike. Mana lazima nilawe haraka ni wasili. Lena kutaha ni mudise na tongo tena. Wanya wangu sina wanya wali wangu wakavira hunu wagau hamawe. Kavon sufanyaje jeta ni wapare regeza. Tungu ya fifanyawe. Kwa gao habo joto paravano nyo wawo no warekeza na damu atorege. Wakati toko mwapare zinduzini. Usiki nyumile vale torengi na maja dabu yani na umiri unu. Usina tepara mwishu galgambele vale. Nitaji mwagambele vajini vale. Usili ratu bajini ho. Wakati bajini atoiriha. Airiha akato wakati usifanya ikima za wale mba mili eta umue. Wehidungu mua usiregi ya hule. Unwarenge vuma ya majwa dabu kusiringa mingi vile mazaka kamingi. Uwe mize mwashitekula mbaru malubwe watu ima. Wakato mdunga mani mwenza nyo. Babu mahaba nyanguti siki inyumiti para na mwiri na maji ya dabu. Babu nsila wa kamheva kwa ye. Hey, wala, tona natinu.
Aisa apara atakabazi izintongo zile ezozeraru bavo adungu uwasia wabako amombiao aende ataipara gambeju ashindi afanya zikma zahe ada awa lichini laka bavunuwadi wakataluwa avingi ya maji atengelea umkurubia mkolo simba na askar vale walio. Sans sourcils, elle a noir osé à Magiwa Gao. Ah,
ya mwendo ikawamba askar na mkolo simba na banawansi waufanya kawalata wakati na wao wawasili harmo ujumbe waufalume. Salume kwez, sasi rwasiji. Ah, kareme zingu, nuwasu. Choka regia harakabe. Na ikima nyingi. Na usinarewe choka uregia harakabe. Na asin bae nchunguza kenjiro uti ni. Doka mba huwa wende taparanzia ni wakoko wa wami mba huwa inga huwa hishe uzia wa sheuwe. Maga umaili, wende mwemkono simba shodzua sheuha gaudzi habwe. Askara shodzua sheuha gaudhabwe. Wa msendre, kukua liza tana msendre, si wasui tirenge zintu, tija si wa rozo ya maji wavu wa gawa, sawasi wasui. Wono mtu mwenza hikima, tili wanyu magawi ya hola. Tu mkono simba mkono sauzu kazina tamana na hili uzauzu. Hapa nzete sovi. Ulibovu tu. Sto slipo yo ula nyula guzi nyula guzi mwingi nikla ikela haize zena ndo tskele tskele la porto sto skarwo tuto afanye hazi to be ah banasa afanye hazi itsuo wo fanye hazi tin mablo sla go ndo ke sno babu fozo kolo siba lawo zatsi zurongo wa ukia. Ilimi yao yuolo kwa shina lawa mvingia tungunazi na urumanayo mpaka bena wasi ya lawe hoho aje numbe ulandato ilimzae uso hoho aje samti hula nipovu yu yomenye fikra mfame itafundunalo vana rongwe maana amana ritari lao kwezi azae li alvele avani fundi tengelea honu. Ae zindu tizo zparwana banasa zvingi iruve mana na usujwa mba mana para para shkani yani naam basi mana ya umwili no hukatu bani uhimbiwa na ma jimbo wazuri wahijibiwa kama mba ya ufalme mwenye izo suzo ambiazu mando ni mba umwili uimbao ema ni mpewe mbuzia bani. Sikia video. Sasa hizi sasa. Yule sura ile mimi na wewe. Endelea hivi hivi. Mwana mimi ndio tena hatima zuru hivi au ile udale zitoa mzomana. Subhanallah. Tizu rongo ya maji. Yokulinga wado tu zihira wao mwana tu hima. Wao mwana hima. Askar, nam. Mturunu, sikia mwenye, tengelea wao mwenye. Askar bulshia, kateza mafundi zumusinivingie tena vankia. Eolo kwezi. Kama mtongo za mtantanya halu mwiriwi mba, unanyunyila guwa, uvo yote nilimu. Tafadwari. Mwa tikia, utongalea mtinu shpambosa ya umbe o. Eolo kwezi. Nae. Eolo kwezi. Beso mwe. Mwa wazi ya panati. Mwenye wa Stefania hazi, au wanasi? Allahu, siri te kwa siri. Wa siri beri kwa zinga shintu wa karu mwanasho, vavo endra. Nika kwa nchungu wa kutu bena wa siri tupero mwanashutu. Menti shuja wakanti, niyana tubaki hale nani. Wawe ndi namlo nguhujumu enzi, mbesi na hadisi nsano hami. Uto nfingia mshiki. Uto nila. Ha, enda, bena wasi. Ra, mwandindra, mkono sima enda na kwenye. Tafogwa. Aya, salamu alaikum. Kum salam. ها
Mkono jeje basi, mwenye wawe mfalumu wehenga safi, mwashahula shaka wale ushika shema. Kwa vinga tetu kwa insimamu? Mwashahula dina kushi vinga mwenze, yu ntongo jeje. Uze nurondo antwalu yenda wazimali, hama wazimali dewete zilo sasheno vinga pengele. Yumshi, ujo ni mitivani mshema nulindeta. Na kuzano tule muhadisa mba vale mujule na kaenda tilo para mtuhari janja. Janja wa ajan para manumusome zitaratibu halo mtuafanya. Aja tumusomo ta kutanso merulo renga muamal hule. Aja kutaha anpere. Mufanya stimbi ta reza kubalisa. Tariani sasa sawa. Vanaja vani malichaka. Anyafi wawo. Sawa moja mjinvan dunka kwa manu fao kunangalia. Tozangalia janja, sangalia wangi. Avan kamwe haruma mwama lina paranzo kusaidi mwana shiteku. Nyangu mfalume. Saidi mwanyangu beo kia mbavozi. Tadago ni shurungu mwanyangu mshe. Titama ni real. Dina shurungu dagon. Basi watu utuwa tuja unangalia na tsohuva mwashintu. Bakuna rubunga mani kamwe rende dagoni nende na huve mwashintu. Haa bismillah. Rumi hai. Ya leo ya kaza kifu ya hadisi ya umwana wa mfalume ikawambade akamwade fundi akatoa izunduziraru amba zenre zarengwa harumwe hadisi ya tuini askar akade tex mohamed mfalume wa bagdad mohamed sari mwafi banawas abu mgazi mkolo simba hasan abdala ibrahim ufundi de Zaki bako ikomba de aka na malala oyonzi de mwana ya Imran ben koko aka de ben Esha na mtu akoshemeleza wantu wa igauha aka de Hainao.